Mheshimiwa Governor, utalii ndio uti wa mgongo wa kaunti ya Mombasa, na hivi karibuni tumekuona kukutana na wadau wa sekta mbalimbali katika juhudi za kuimarisha utalii. Mpaka sasa hivi, labda una mipango gani kuhakikisha kwamba umeimarisha utalii wa Mombasa? Utalii katika hesabu ya mwisho iliyofanywa na Kenya National Bureau of Statistics ni kwa utalii inatupatia 4% pekee yake, 4% ya uchumi wetu. Kwa hivyo inamaanisha ya kuwa ni njia mwafaka zaidi kuweza kupata zaidi. Ukisikia kilio ambacho kwamba kimekuwa kwa muda wa miaka, serikali ya kaunti iliyopita, hata sisi pia tumekuwa katika mstari wa mbele kuweza kulisukuma hili jambo ya kwa hewa zetu, anga zetu ziwe wazi, kila ndege inayotaka kuja kuingia iweze kuingia. Katika mazungumzo nilizungumza na rais, mmoja wapo liko ni hili, katika la kwanza tulozungumza liko ni hili, nenda nchi jirani hapa hapa Tanzania, Zanzibar ina ndege takriban 8 kutoka nje ambazo kwamba zinaingia kwa kila siku moja, mahoteli yameweza kujaa. Na tunataka kuangalia hapa Mombasa kile ambacho kwamba tulionacho sisi cha kuvutia zaidi, tuna utalii ambao kwamba ni utalii wa kitamaduni, cultural tourism. Hapa mtu akiingia anaweza kuingia fort, anaweza kuingia katika old town. Tuna pia ile ambayo kwamba ni utalii traditional, ile ambayo kwamba watu wamekuja tu kujivinjari na kupata hewa ya bahari, kunywa madafu, kukaa katika upeo wa bahari na kucheza na mchanga na kuogelea katika bahari. Kisha sasa pia tunajaribu kuangalia njia ya kuweza kukuza conference tourism. Haya ndio katika yale niloweza kuzungumza na washikadau wenye kuhusika na mambo ya utalii.